Nikon na Canon ni makampuni ambayo yanafanya vizuri sana katika soko la kamera, lakini pia ni makampuni ambayo yana ushindani mkubwa sana wa kibiashara. Tukijaribu kuangalia wamiliki wa kamera wengi ni wa makampuni haya mawili, Nikon na Canon. Na hii inapelekea vifaa vyake, lenzi, kuwa na upatikanaji ambao kidogo ni rahisi tofauti na kamera za aina nyingine. Na ukijaribu kuangalia hata madukani, Nikon na Canon ziko nyingi sana. Kwa huu ndo muonekano wa Nikon D5500 na Canon EOS 4D. Na ukijaribu kuangalia inaonekana Canon kuonekana kuzidi ukubwa Nikon D5500. Ya, na hizi kamera mbili zote ni DSLR kamera, na ni kamera ambazo ziliingia mwaka 2018 akiwa anatangulia Canon EOS 4D ambayo ilitoka tarehe 26 Februari 2018. Na baadaye Nikon akaona hapana, akaingiza kamera yake tarehe 29 mwezi wa Agosti 2018. Hizi kamera mbili zinatofautiana katika nyanja mbalimbali. Ukijaribu kuangalia kwa uzito, Canon EOS 4D inaonekana kuwa nzito ambapo ina gramu 436, lakini Nikon ikiwa na gramu 365. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Nikon ni kidogo ina uzito mdogo. Lakini tukija kwenye jambo la muhimu zaidi, sensor size, Nikon ina sensor size ya megapixel 24 wakati Canon EOS 4D sensor yake ni 18 megapixel 18. Kiasi cha mwanga kinachoingia katika kamera ISO, Nikon inaonekana kuwa na uwezo mkubwa wa kuingiza kiasi kikubwa cha mwanga, ambapo Nikon D5500 inaonekana kwamba unaweza kaipandisha ISO hadi 25600, huku Canon EOS 4D uko na uwezo tu wa kuipandisha ISO hadi 6400. Yeah, kujaribu kuangalia katika kushoot video. Yeah, kama tunavyofahamu kwamba video ni mjumuisho wa picha nyingi nyingi ambazo zinakuwa katika mjongeo. Nikon ina uwezo wa 5 frame per second, lakini Canon ikiwa na 3 frame per second. Ikiwa na maana kwamba Nikon ina uwezo wa kupiga picha 5 ndani ya sekunde 1, lakini Canon ina uwezo wa kupiga picha 3 tu ndani ya sekunde 1 katika kushuti. Yaani ile tunavyosema kwamba unavoshuti, ina maana inakuwa ni kama mjongeo wa picha. Mjongeo wa picha. So ndani ya sekunde 1 ina maana Canon inaweza kapiga 3 wakati huku Nikon inaweza kapiga 5. Unaweza kuona kwamba Nikon iko faster, lakini pia unaweza ukapata video ambayo iko na ubora zaidi ya Canon EOS 4D. Na pale ambapo frame per second zinakuwa juu au zinakuwa zinazidi kupanda kuwa kubwa, kwa mfano tuseme labda frame per second ya 9 ya 10, ina maana ndo uwezo wa kamera unavyokuwa unazidi kuongezeka. Kwa hiyo zinavyokuwa zinapanda, basi unajua kwamba uwezo wa kamera unakuwa ni mkubwa zaidi, especially kwenye kipengele cha kushoot. Ya, tukienda kwenye number of focus point, Nikon ina 11 wakati Canon ikiwa na 9 kwenye ule uwezo wake wa kufanya focus. Ya, lakini pia tukienda kwenye ukubwa wa screen, ni kwamba Nikon inaonekana kuwa na screen kidogo ambayo ni inchi 3 wakati Canon ikiwa na screen ya ukubwa wa inchi 2.7. Ya, tumetoka kuangalia tarehe au mwaka ambao zimekuwa released hizi kamera, lakini pia tumeangalia kipengele cha sensor size, uzidiano, lakini pia tumeangalia ISO, tumeangalia kipengele cha screen, ya ukubwa wa screen wa kila kamera, lakini pia uwezo wa continue shooting frame per second, lakini pia hizi kamera zote zina shoot HD video ya 1080. Ya, lakini pia tumeangalia uzito wake kwamba zinatofautiana kwa gramu 71. So kwa nini uchague Nikon D5500 badala ya Canon EOS 4D? Ni kwa sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza ni kwamba Nikon ina megapixel nyingi tofauti na Canon, lakini pia una uwezo wa kupandisha ISO hadi 25600.
lakini pia number of focus point ni 11 wakati Canon ina 9. Lakini pia LCD screen size ina kioo kidogo kikubwa cha inchi 3. Ya, lakini pia continuous shooting ina 5 frame per second. Lakini pia battery yake ina uwezo wa kushoot picha 1550 wakati Canon ina shoot video 500. Kwa hiyo ina uwezo mkubwa kidogo kusustain moto. Lakini pia uzito inaonekana ni nyepesi, sio nzito sana. Lakini pia ina Bluetooth, ina smart remote na pia inakubali kadi zenye speed zaidi. Ya, kwa nini uchague Canon EOS F4D? Sababu ni kwamba kwanza ina wireless connection ambapo Nikon D5500 haina. Yenyewe ina uwezo mkubwa wa ile flash yake, yani ile taa yake ya mwanga ile. Nikon haina uwezo mkubwa sana kwenye upande wa flash. Lakini pia sensor pixel area ina uwezo kidogo mkubwa na pia ina AE bracket. Yeah, asante sana kwa ambao tulikuwa wote tangu tulipoanza video yetu. Naamini kwamba utakuwa umejifunza kitu. Na usiache kusubscribe channel yetu kama ndo mara kwa kwanza. Lakini pia gonga alama kengele ili uweze kupata notification kila tunapo upload video mpya.